Baza, umemtoa wapi 1500 mtoe? Jana elewa mwenyewe. Chemba chochote sijafanya chochote. Nimemaliza chochote. Sasa mimi nimekuja kwa ajili yako. Naomba umpe 1500. Wewe ungetoa 1500? Ningetoa bro, wewe si umemuita. Sina sasa chochote ndani ngakupe 1500 ndani. Sasa unaendaje kunuona tokaje bila hela? Sasa si mmoja ukupokea mnajua shamba. Sasa mimi unipokea. Kuna moja sibuku buku mbili huyu anapewa. Wewe unajua nilipotoka. Vipi bro? Una ni yako. Si Boda Boda tu mtu pale. Au nimekuelekezaje? Tuondoke basi. Sasa mimi nikatoa. Oya naomba lipa kwanza pesa pale afu tu. Na kaunti. Bank account. Sasa hizo issue gani? Sasa mimi sina cash hapa. Wewe mwenyewe unajua mambo yangu mimi waga nimeyakutana. Sasa vipi tukamalizane sisi? Sio kama zaidi. Unajua Boda Boda wewe una hela ya kumalizana nao. Hebu angalia mzigo una hela. Wewe una hela ya kumalizana nao mzigo una maisha gani una mzigo? Sasa lipa basi hela. Lipa hela. Mlipie basi. Sasa mimi hapa sina hela. Nimekuja kwa ajili yako lakini kumbe hela huko. Sasa sina tukio. Mabegi hapo kiapoo, mikoba. Unataka kulipia ukanitumia au? Sasa sikia. Basi nakuja sasa hivi basi subiri kidogo. Nipate hela ndani. Bwana sister, sasa sijui wewe mwenyewe ana hela wewe. Sasa unaenda wapi? Naondoka hela una. Singa kwa 1500 tu. 1500 ndio toa kodoke. Oya. Wewe ni kosa mzigo leo. Wewe na pikipiki iwaki. Hela una. Wewe ndio. Hela una. Una.